Mimi si mgeni Nairobi, eh? Usikimbie vile unakimbia hivyo hii msigo ikipotea. We! Nitakukosa, nitakula pilipili nikurambe mate. Usifanye vile unataka kufanya, ni pole pole enda na pesi yangu. Sawa sawa? Ni sawa. Sawa? Ni sawa. Twende. Nyomete kuro mulima tite tia banto kusiba manye ndugu yangu pia hapo boni e transforma nero oh my goodness oh you know what are you doing here chena tika tole transfer ko chukumba tata ari na ruete kare I'm here oh my god no kore ga sigae na coach you don't say I'm saying Yani miaka inaenda sura ni ile ile sura mbaya tulikotwara kieni dada Ruka tiketo recording the pot brack My brother Pero tiketo sigo nacha ko ikurugaika Yes meteme sigo yato metkurugusi Oya nambo echechukato Yes ana matoke Enemesi Yes ene miongo Yes bono rende brani ende kabangwale nonde biasa Kabangwale Yes Wait Emesi onga iwat kui Kana igano ogiria from office in town yes na bona rocha e kurwe sukuru hausiki niki hausiki niki my brother oruka wangware oche town and we have offices there we have offices everywhere in town hey toba tobis hey pipeline paepu toba tobis eh all shops toba tobis kangemi utiru kawangware yani otumie se oche town ga umugaso wako tio ke kinfiga tiki because of musiro Yes. You make it kabangwari. Abe kovisia ena kwa kabangwari. Eh, tata gaki. Igonga wese na tu miera kuru kabangwari kwa ikampaka aga iga. Yes. Na hindi mwoto kwe troli mwaka nere. Na hindi nge ndendi nere pasi kwa ira na kwa kabangwari. Yes. Wale muna romo niri. Ninge wako wa pesa. Yeah. Eh. Tari ayoka. We do online. Eh. No hassle ngabona na ande uwe ndeka wangware online you. Onyene tikiti otete eh. Kwenda any part of the country. Mm-hmm. Kuna bona uchagusi togo chikuwaka chikura. Eh. You just book online I mean to write. Anywhere? Yes. Pusia? Pusia uko buka liye simi yao. Kakamega? Kache simi yao. Kisumwe simi yao. Oi mutito ande. Momba simi yao. Eh. Ngaini ya tata kaki. Kitengera? Yani everywhere. Yani njenga ngere tenga wana. Taratiga, igotari naro ko kisi. No, wana, we are everywhere. Nakupaka na kuru. We have capacity to kwa tanya 1,000. Edore. Yote tunayenda wana. Taratiga. Ni sawa. Eh. Igo mosigo nango na sebi chibesa. Chibesa chini ngevano you're going to spend over 800. Okay. Hassle free. Okay. Actually, ye minete ome tomo gusibu. Yes. Ya bongo ngromba yes. Yes. Ngong yosya. Yes. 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 Puki koruo roro. Puki koruo. Umenisaiti eh? Niliyangu. Niliyangu. Igo nja sawa manyatome na nagwana. Umano mesu. Nime tomo gaso huakire. Rakini rende senge nchongo sigete. Yene kati yane. Ya. Nya mano. Umano minto. Yes. Nyoko korona ashira. Ah. Ningo tomere besa ya matanga. Oh, yeah. Yerongo Yes. Mwia mwana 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 mwana. Ah, shanti. Ah. Mutu wa misigo wa menda kwasi. We!